Church amewasuta viongozi wa upinzani kwa kuikosoa serikali ya Rais William Ruto kila kukicha. Barasa ameutaka upinzani kutafuta suluhu za kusaidia serikali kutatua matatizo yanayokumba nchi ikiwemo kukwamua uchumi wa taifa la Kenya. Aidha, askofu huyo amewataka wa Kenya kuwa waangalifu msimu huu wa Krismasi haswa wanafunzi watakaorejea shuleni mapema mwakani. Tumwambie Kenya yetu. Kenya, mnaona ya kwamba saa hizi tuko na hali ya uchumi imekuwa mbaya. Sio kila wakati tunalaumu rais ya kwamba rais amefanya makosa, sio hivyo. Uchumi ni mbaya, tunafaa tukubali uchumi ni mbaya. Nikiwa mbaya, sisi zote tunafaa tuweke mikono pamoja ili kuiweka nchi yetu pamoja, tumsaidie Rais William Samoei Ruto kufanya kazi. Bila kumuombea ataendelea kulaumu bure. Kwa sababu hili janga ambalo limekuwako hapo mbeleni na lazima tumuombee ili aweze kulitimiza ndoto yake. Lakini tukianza kulaumiana kila wakati haitakuwa mzuri. Maana ya uchaguzi iliisha, tuangalie maneno yajayo. Tuombe nchi yetu iwe na amani. Sivyo? Tuache maneno ya kulaumiana, imekuwa mbaya, ameongoza mbaya, imekuwa. Tutalaumiana paka lini? Kenya ni yetu tu. Hata tulaumu njaa. Yeye akuja kulimia shamba na naona shamba inalala. Akuja kulimia. Wewe mwenyewe unalia njaa, shamba liko pale. Mafuta kama imepanda juu. Karibu duniani kote, hata Uganda, Tanzania, tuko na padri kutoka Tanzania anaongea kuhusu pia hiyo mafuta tu. Nchi yote imekuwa na uhaba. Kwa hivyo tuombe nchi yetu iwe na amani na tuombe kanisa letu lote. Makanisa yote tuombeane. Tusije kuanza kulaumiana, hiyo kanisa ni mbaya. Sijui nani ndio mbaya. Wewe unajuaje? Wewe unajiita Laurent. Unajuaje kama Mungu anakutambua wewe ni Laurent? Haujui? Hiyo ni majina ambayo umeitwa hapa duniani. Lakini kuna jina takatifu yenye Mungu alikuwekea liko kule juu mbinguni. Hatujui ni jina gani.